Hujambo na karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Faiza's Kitchen. Leo nimewaandalia viazi vya karai au unaweza kuviita viazi baji. Matumizi, nimetumia unga wa dengu kikombe kimoja. Pia unaweza kutumia ule unga wa kawaida wa ngano na ukatie rangi. Na nimetumia majani ya gilgilani au dania kiasi kidogo. Pia nimetumia manjano, kijiko kidogo cha chai, kitunguu thomu kijiko kidogo cha chai. Changanya na usisahau kutia chumvi. Nimetumia maji kidogo kidogo ili mchanganyiko uwe ushikane vizuri. Kwa hiyo utakoroga usiwe mwembamba wala mzito kama hivyo unavyoona. Viazi nimevichemsha kiasi baada ya kuvikatakata vyembamba, slice ndogo ndogo yani. Pia unaweza usichemshe. Kisha tutachukua vile viazi tutavitia ndani ya ule mchanganyiko kama hivyo ninavyofanya mimi. Alafu huku tutatayarisha mafuta yetu ndani ya kikaango, tutaweka jiko tayari. Tutaekelea chuma chako cha mafuta na mafuta yakishapata moto, tutaanza kuchoma viazi vyetu. Na hakikisha mafuta si moto sana na pia si baridi, kwa sababu yakiwa hayajapata moto vizuri viazi vyako vitanyonya mafuta. Pika viazi vyako vikauke vizuri kama hivyo. Na kama hii ni mara yako ya kwanza kutembelea hii channel yangu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zangu na kwa wapendao. Na pia natumia Faiza's Kitchen kwa Facebook na natumia pia kwa Instagram jina hilo hilo, na TikTok pia natumia Faiza's Kitchen. Asanteni sana kwa support yenu na endelea kutizama video zangu na bonyeza hiyo kengele inayokuja hapo ili upate taarifa wakati ninapopost new videos. Asanteni sana na